mimi kama kidogo nipatie discipline. Alafu ya pili nani? Anaitwa nani Joho? Kama unataka nikuje kwa discipline yako, kwanza acha kuuzia watoto wa nini huko dawa za kulevia. Ukiwaacha mimi nitakuwa mmoja wako. Na mimi nataka niambie, nilisikia mtu akileta hapa mada ati deputy president atoke kwa kiti. Akitoka nini nitafanyika? Mimi nataka niwaambie for free. Unaona hii Kenya. Unaona kwa hii serikali William Samoei Ruto. Tuko na watu wangapi? Watu watatu. Tuko na makanga, tuko na driver na tuko na mechanic. Na mimi nilishafanya kazi ya garage. Najuanga gari kiharibika wanapelekanga kwa mechanic. Alafu mechanic akimaliza, driver anachukua na test gari. Sasa mimi nataka kusema hivi. Kabla mkondakta jaenda, makanga na nini? Mechanic. Na driver ndo waende. Ndio mechanic ndio makanga wafuate baadaye. Which means najaribu kusema hivi, William Samoei Ruto na ndugu yake mtapeli waende nyumbani. Waende nyumbani wao wenye wako na hiyo gari. Huyu mwenye wanataka kutoa ni ule mtu anafanya tu kazi kama mtu wa mkono. Which means wenye wamesimamia hii government ya Kenya, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga for free. Na simuogopi kumwambia. Ani Raila Amolo Odinga heshima yote yenye wa Kenya wamekupatia. Ani watu hadi watu wa nje wamekupatia. Ani una support airport uzwe. Raila Amolo Odinga. Hadi alafu mtu anakuja hapa na kuita terengenye. Terengenye makipieri. Terengenye inamaanisha mama mwenyako. Wacha nikuambie. Tusidanganyane hapa. Bwana msipochunga huyu Raila Amolo Odinga, atauza hata Nyanza. Atauza hata Nyanza. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri Raila Amolo Odinga atakuja kutetea Adani asiingie Kenya. Lakini Raila Amolo Odinga ashakula kitita ya pesa. Ashakubali Adani aingie Kenya. Alafu mtu anakuja hapa anasema Raila akisema nafuata Raila, mimi hata nikufe siwezi fuata Raila Amolo Odinga. Kama watu wameisha hii Kenya, tafadhali nibaki kivi yangu. Bwana huyu mzee anapeleka Kenya mahali pabaya na anafaa ambiwe. Na huyu wajaluo bwana, nyinyi mlipatiwa nini? Mlipatiwa nini na huyu mzee? Hata huyu mzee akifanya kitu mbaya mnamfuata? Hadi mlilaniwa na huyu mzee? Bwana, sasa ni wakati mnafaa mtumie akili. Mimi nafikiria vijana wa saa hii, si vijana wa 27. Hadi vijana wa saa hii bado mnataka kwenda kung'oa reli na kikuu, mnang'oa reli alafu kikuu na beba. Mko na akili kweli? Wakati wa kitu kibinafsi alikuwa anang'oa reli na watu wakikuwa nenda wanauza. Wao nani ako na akili? Si ni kikuu ndio ako na akili? Jana kikuu alikuwa anagawa hapa unga. Kwa nini mkalia kuja kugawa hapa unga? Januni alichukua unga. Kwa nini Raila kuleta hapa wagae unga? Ni watu walipatiwa unga hapa jana. Ndio sio walichukua. Mimi nataka niambie. Mimi nataka niambie. Wale ni wajaluo walichukua. Wale sio wajaluo, ni wale ndio wanaishi hapa Soweto. Ndio walichukua unga. Alafu nasema watu wa Kikuyu, watu wa nini? Hadi huyo Mkikuyu ametafutia hapa watu kazi. Wataki kwenda kazi. Wanataka kutaputapu. Bwana mwachane na mambo ya kutaputapu, mchukue kazi ya huyu Kikuyu ameleta hapa. Na mimi nataka niambie penye songa songa amesema. Hakuna mtu mwenye ako na roho nzuri kama Kikuyu. Kikuyu hata mkifanya naye deal, atafunika deal. Lakini nikuulize swali. Wewe ufanye deal na mjaluo? Mjaluo ni msaliti. Bwana msaliti ni kama ndugu baba yenu, wewe ni msaliti. Amesaliti Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya, mfungue macho. Huyu mzee ataweka kwa shimo. Ukifanya deal na yeye Jaluo. Jaluo tunaona Raila alifanya deal na wenzako akina Kalonzo. Wameacha akina Kalonzo, yeye ameenda kukula. Sasa yeye ndiye amekalia kwa kiti ya Kashego na matako mbili. Mimi nataka nikuambie hiyo matako itakatwa round hii. Hata kwa watu kudanganya. Mimi nataka nikuambie matako round hii itakatwa. Mtu umetuzoea. Umetuzoea wewe mzee. Na mimi hata mniue, siku moja nitakutana na nyie mbinguni. Na mimi najua siku nitaenda mbinguni. Nikipata Raila yako kwa mlango ya nini ya mbinguni, mimi narudi jehanamu nichomeke. Siwezi kuenda na mzee atatupeleka kwa shimo. Mimi siwezi. Narudi jehanamu. Na mimi nataka niambie wajaluo, muache kufuata Raila. Babu wako hapa. Babu kijana mwenye amesoma, kijana mdogo, muache kufuata huyu mzee, atauza Kenya malize. Na sasa bwana, watu wa ODM, hii vita iko vita yenu. Hii vita ilikuwa ya watu wa UDA. Tusidanganyane. Mimi nataka niambie watu wa ODM,
ukienda kwa nyumba ya mtu ngoja upigie upigio karibu waje kuingia kwa sitting room hadi kwa bedroom unaenda kuangalia venye bibi ya mtu amejivaa bwana mwache hiyo tabia watu wa ODM mimi nataka niambie MP wenye wanataka kupeleka Kashagwa nyumbani mkimalizana na Kashagwa Kashagwa kija aspo impichiwa nyinyi pia tunadeal na nyinyi nikimalizia Kashagwa hata wewe tumekutetea kutetea tuko watu hapa vijana wangapi watano tuko na mimi Kidero tuko na Songa tuko na kama wa Kizungu tuko na mjukuu mkubwa wenu na tuko na nani na Oria na tuko na Deno sisi ndio tunakufuata hata sasa tuwezi enda kwa nyumba Kashagwa kama uwezi nasikia hao watu wanasema tukitoka hapo wanatuua unataka tukuve na atakutetea kama Kashagwa hawezi tunamfika tu na mimi nataka niambie mimi nataka niambie kiregaza Kashagwa popote huko kiregaza Kashagwa popote huko mimi nataka nikuambie kuna watu wengine na kuanga hapa matapeli wasikunya tu wanakutetea usipoona huyu au usiponiona wao ni wezi kama viongozi wao huyu ama huyu ama huyu wao ndio na huyu lakini ukiona mandevu mwingine ako na mandevu hivi ukiona ushika ushika wale wale sasa mimi nataka nikuambie Kashagwa fanya ile kitu penye wakikuwa na fanya cheza na mpesa au cheza na bank ndio sasa tuongee asanteni.